Asante sana mpenzi mtazamaji wa Mokenya TV mahali popote ulipo, hujambo. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula ameonekana kuwa mwerefu kisiasa katika mrengo wa Kenya Kwanza, na kuna vile amekataa kukubali wito wa usimamizi wa mrengo wa Kenya Kwanza ambao unaongozwa na Daktari Rais William Ruto, na wamekataa kufuatilia wito ambao unatolewa katika mrengo huo wa chama ama wa Kenya Kwanza. Kabla niendelee kwa undani, naomba msamaha kwa sababu hii kanda nimeileta kwa njia ya audio na sionekani kwa picha kwa sababu sijafika kwa studio, lakini punde tu nitakapofika kwa studio nitakuwa naonekana kwa picha. Niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa. Ikiwa unatazama, tukabidhi like katika kanda hii, na ikiwa unatazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Mokenya TV, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote apidi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Mokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwa Mokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Karibu ili tusonge mbele pamoja. Kulingana na gazeti la Citizen Digital, limeweza kuchapisha habari na kusema ya kwamba Wetangula's Ford Kenya rejects calls to fold, says ready to form coalitions ahead of 2027 polls. Yaani chama cha spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula kimekataa wito wa kuvunjilia mbali ama kuvunja chama cha Ford Kenya ili kuwa miongoni mwa vyama vile vya kisiasa ambavyo vinavunjwa ili kuingia katika chama kimoja cha kisiasa ambacho ni cha UDA. Sasa siku ya Jumatano alikuwa na mkutano wa NEC, ya National Executive Council, mkutano wa chama cha Ford Kenya ambao ulifanyiwa katika Elementaita Lodge Naivasha katika kaunti ile ya Nakuru. Baada ya mkutano huo, katibu mkuu wa chama cha Ford Kenya John Chikati aliweza kusema hawako tayari kuvunja chama cha Ford Kenya, ila tu wako tayari kuunda muungano wa kisiasa katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Kumaanisha Ford Kenya, chama cha spika wa bunge la kitaifa, wao wamekataa, hawawezi kuwa wajinga waweze kuvunja chama chao cha kisiasa ili kujiunga na UDA. Ikumbuke kwamba waziri wa masuala ya nchi za kigeni Musalia Mudavadi, yeye alikubali akavunja chama chake cha Amani akaingizwa katika chama cha UDA. Now, I want to put this into perspective so that we can understand why Ford Kenya has distanced themselves from folding their political party. Kwa nini wamekataa chama hiki cha Ford Kenya kuvunjwa? Point number 1. Hawataki kusalitiwa kisiasa. Mbona nasema hivyo? Wakati muungano wa Kenya Kwanza ulikuwa unaundwa kabla ya uchaguzi uliopita wa mwaka 2022, Ford Kenya ni miongoni mwa vyama vya kisiasa ambavyo viliingia katika serikali sasa hivi ya Rais William Ruto katika mrengo ule wa Kenya Kwanza. Na sasa wanaamini ikiwa watakubali kuvunja chama chao cha kisiasa, kuna uwezekano wa kusalitiwa kisiasa. Kwa sababu gani? Wakati unaenda katika mrengo
ama muungano, unaenda na chama chako, unasema mimi nitakuwa kwa bargaining table kisiasa. Ni kipi nitafaidika nacho ikiwa nitakuja na chama changu cha kisiasa? Lakini wakati hauna chama, unaweza kusimamishwa kazi, hautakuwa na nguvu za kuzungumza ikiwa uko na mtu ambaye unataka aajiriwe, apate kazi, akabidhiwe nafasi ya kuwa waziri. Kama sasa hivi vile tunaelewa, Ford Kenya ni chama ambacho kimekuwa na waziri mmoja. Sasa hawataki kusalitiwa kisiasa. Ndio maana aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua aliweza kusalitiwa na kungolewa mamlakani kwa sababu hakuwa na chama ambacho kilikuwa kinamtetea kisiasa. Namba 2, kwa nini wamekataa Ford Kenya kuvunjwa ili kuingia katika chama cha UDA? Namba 2, wako na wawaniaji wa viti mbalimbali katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Unajua chama cha kisiasa ni kama biashara. Wale wanawania kiti cha uwakilishi, wakina mama, wa wodi, wabunge, maseneta, magavana, hata kiti cha urais, yeyote ambaye akona nia ya kuwania kiti chochote kile wakitumia chama fulani, lazima kuna registration fee na kuna vile biashara inaendeshwa katika chama. Kwa hivyo wao wako tayari kuhakikisha kwamba wawaniaji wote wamewekwa katika safari ya kuwania viti vile ambavyo wanataka. Ndio maana wakiingizwa katika UDA hawatakuwa na nguvu za kusimamisha wale ambao wanawaamini, kwa sababu UDA ndio itakuwa na nguvu na Ford Kenya haitakuwa. Ndio maana wamekataa. Namba 3, kwa nini wamekataa? Wako tayari kujiondoa katika mrengo wa Kenya Kwanza ikiwa ama iwapo hawahitajiki. Maana wamesema ya kwamba wako tayari kuunda muungano wa kisiasa 2027. Kumaanisha wako tayari kuwa katika ama kusalia katika muungano wa Kenya Kwanza, lakini kama hawahitajiki wataingia katika mrengo mwingine tofauti wa kisiasa. Ikumbuku kwamba hata Moses Wetangula ambaye ni speaker, yeye anaelewa, yeye ndiye anazungumza na hawa watu. Ikiwa Ford Kenya itavunjwa, huenda hata yeye kuna uwezekano wa kungolewa katika kiti kile ambacho anashikilia. Ako pale kwa sababu alinegotiate kupitia chama cha Ford Kenya. Kwa hivyo anaelewa umuhimu zaidi na nguvu za kuwa na chama chako cha kisiasa. What do you think? Moses Wetangula ni mwerefu kisiasa? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kana ambayo nitatengeneza hapo baadaye, lakini nitakuwa naonekana kwa picha kwa sababu naomba msamaha kwa sababu hii kanda nimeileta kwa njia ya audio kwa sababu sijafika kwa studio. Asanteni sana, nashukuru. Usisahau kutupea like na subscribe ikiwa hauja subscribe. Let's meet in the next video. Bye bye for now. Ladies and gentlemen.